nilikuwa nakusikiliza vizuri unapozungumzia mambo ya kimungu na Fred umekuwa mwazi kwenye vitu vingi. Mimi ni mseminari by the way, nilisoma seminari. Asante sana. Kwenye elimu ile ya kiseminari na waseminari ni wawazi. Na wakweli. Ni kweli una mahusiano ya kimapenzi na mheshimiwa Joketi? Nikiwa na mahusiano huo inakuwa ni private. Kwa hiyo hata kama ninayo sitaweza kukwambia, utakuwa unapoteza muda. Kama sina pia sitaweza kukwambia. Kwa hiyo ishu zangu zote sijawahi kusema hata siku moja mpenzi wangu, na nitoka nimeanza darasa la kwanza mpaka leo. Iwe imekusaidia nini? Sasa hii ndio inasababisha Oscar leo unateseka. Jioni ya leo.